Orab, skiza. Yeah. Sisuma smooth operator, smooth kama dem ties, smooth tuko juu kama lebo tuna sweta, ki smooth tuko majuu, daily tukwaika snoop na tupendi hata kunyeta. Sisuma smooth lakini hatuta kuchekesha, ati leo kuna waka lafu kesho kuna nyesha, ati leo mna kiwasha lafu kesho mna teseka, pa kuna sendia marebeka, klabu watuendi hata ili hata rebeka. Mademu watu spendi, atakuwa ni malaika. Bado sija ridhika, ndaka nipaye nyumba ya thika. Kabla sija atirika, njabu nengine kanishinda. Miriam na etu kwa na shindana. So, sikiza, punguza viti na buda boss. One face team, meta kukos kome tokea we. Sisi koso, pull up your socks, cool up to feel hot. Jui ni tere bukaso, bibo isi mtere sova. Simpo stareka, ganji, kujo hapa stare boy center. Demo akio gogoi, stake ni apo center. Alapu tukio kwenye bed, hakunaga kumtekesha. Kila position suite naweka kwa michoka mananyesha. One face hatunaga bugati na wala sisi mababi. Na pia msito wanati, jo hapa system na majambazi. Sisi ni wala tatabaya, tunamixi gede na shada. Fudia Chinese na kashata, mafuta taa kwenye sapa. One face ima Batman man, one face ima Superman apa. One face ima rapper man, one face ima hip hop apa. Sikize ingoma ni kama ile anasi na K9, KRS1 na Utaklan. Jo hapa kunaga family plan, juu kama ni watoto tunadetigi wala uko inange. Wenye damu ni ya moto lakini pia lazima wajigambe. Wenye msoto, wenye mtoko, wenye projo, msoro, wenye promo. Wenye unezalala nao lakini pia uwezi pia watoto. Wenye mchana wanalala lafu siku koko kwa soko. Hao ndo tunadai, hao ingine watu fai. Wenye mchana nyole ni normal siku wanga wanadai. Wenye mchana koko msoto siku wanga koko kwa ndai. Akuangi shai wana try, everyday atakue dry. Kunyogi chai, kila tarehe ni share na nyama fry. So kimesi na sisi juu, memesi na demona matiti. Alafu wamepa kamisi, usipuji chungo utajikuta kamiti. Yeah, one face mapache in the building. One face Odu representing one face OP. Yeah, Kenya Double Trouble Street was in the building yo. Ama wale maboyo baya kwenye mzuka bila kaa, kukizuka tunatan fagu, kukufuka tuwezi kubwa budapa. Sikuwa niko nini, man. Yeah, kama hivu, man, really hip-hop in the building. Peace out, man. Ura. Yeah.